mafupi. Kwa majina vile mmeambiwa, naitwa Peter Kihogi, mimi ni mjumbe wa Kangema Constituency kutoka Mlima Kenya. Mimi nimekuja pamoja na His Excellency the Deputy President ambaye ndiye kiongozi wetu kwa mkoa wa Mlima. His Excellency, mimi nimetoka huko chini, tumekuwa councilor na area MCA, na kuna mzee naye hapa ndiye alikuwa CEO wetu, anaitwa Rotich. Kila wakati tukitaka safari tukiwa MCA atakuwa councilor, yeye ndiye alikuwa anasimamia the whole nini, au sorry, yeye ndiye alikuwa huko kwa Argak, ndiye alikuwa anatusaidia. Na mzee kila siku amekuwa, kila wakati ananipigia, ananiuliza, Mheshimiwa Kihogi, Mlima iko namna gani? Namwambia Mlima iko na ligi G. Ananiuliza na hizo sauti nasikia ni nini? Namwambia hapana, Mlima iko na ligi G, si tuko nyuma ya Deputy President na rais wetu. Hakuwa naamini sana. Naye Mungu, nafikiri His Excellency the Deputy President anaomba Mungu. Anaombanga Mungu. Saa hii kumekuja inaitwa Gen Z, imetigiza Mlima, sisi wote tumeachwa chini. Rais Deputy President peke yake ndiye ameachwa amesimama. Hala wote walikuwa na shidana na yeye kwa sauti, unauliza nani, unauliza nani, wote tuko chini sasa. Ule amebaki peke yake ni Deputy President ndiye amesimama kwa Mlima. Nakwambia kwa wakati huu peke yake ndiye anaweza simama kama kwa hii congregation, aweze kuongea na asikizwe. Na kama tunataka kuongea tunakaa nyuma yake. Na hiyo ni Mungu amefanya. Sawa sawa. Kwa sababu ile kitu itasimamisha inchi kama vile mhubiri ametuambia, ni wakati tutashikana tukue kitu moja. Na ile kitu itatuangusha ni wakati tutatengana katika hali ya mashindano. Nikesema katika kitabu ya Mwanzo, kuna wakati katika Genesis chapter 11 verse 6, kuna wakati mmoja watu waliweza kushikana na wakaanza kujenga mnara ya Babiloni. Mungu akiwa juu biguni akasema, that is Genesis 11:6, akasema kulingana na vile nimeona watu wameanza kufanya na wanaongea kwa lugha moja, chochote ambacho wataamua kufanya lazima watafaulu. Sasa hii Gen Z, wacha nikuambie, hii ni vijana wanaongea kwa lugha moja. Na nakuambia Mungu aliweza kukiri, hata yeye hawezi simamisha vile wanafanya. Akasema wakiongea kwa sauti moja, ila tu wagawanywa waongee kwa lugha tofauti. Lakini sisi kama serikali hatuna jukumu ya kuwagawanya. Ile jukumu tuko naye kama nchi, kama uongozi, ni kushikana tukue kitu moja, ndio tuweze kuwaleta pamoja, tuweze kuongea lugha moja pamoja na wao. Kwa sababu Bwana Yesu alisema, akauliza, inawezekanaje nchi iweze kusimama kama imetengana? Ni ufalme gani unaweza simama kama tumetengana? Sawa sawa. Hii nchi ya Kenya ndio iweze kusimama, na the symbol of unity is the presidency. Lazima rais na deputy president tukue kitu moja. Na ndio tutaweza kuface hii kikosi ya Gen Z. Ndio tuweze kuongea na wao, tuwalete katika mazungumzo, tuweze kusonga mbele pamoja na wao. Kwa hivyo ile tungekuomba His Excellency the Deputy President, si tuko nyuma yako. Na ile tungeomba, sisi tuko nyuma ya rais, His Excellency the President of this country. Na ndio mliona tulivote yes. Jinsi watu ya Mlima yenyewe tulikuwa kwa vitabaya. Juu ukevote no, watu ya Bariwa wangesema, hey, watu wameacha rais wetu. Sasa ilibidi tuvumilie tu, tukasema hata ground kama imekataa, wacha tu tushikilie rais juu ya in the first term, na tunataka asoge mpaka 2032. Kwa hivyo mtushikilie tu tafadhali, lakini kitu ya maana ni tuweze kushikana kama nchi, tuongee kwa lugha moja, alafu tulete vijana,
tuweze kuwasikiza na kuwaeweka katika mazungumzo katika nchi hii. Kwa hivyo letu kama watu ya mlima, tunakupenda His Excellency Deputy President, tunapenda rais, na tungependa hiyo conversation inaanza, tutaweza kufaulu kama tutakuwa kitu moja. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, tunawashukuru na tunawapenda sana. Asante sana. Asante mheshimiwa. Nataka